Ukipata dem umgonge vizuri, atakurecommend kwa mabeshte zake bila ye kujua. And this is how Engonga managed kupata hao mademu wote wenye aligonga. Ukipata demu mgonge vizuri, ataenda ambie mademu wenzake venye ulimgonga vizuri, venye uko na inches, unacheki. So ye atafikiria ana brag. Lakini kwa ile harakati ya kubrag, umingine anachukua points. Umingine atachukua hizo points mdogo mdogo, alafu aende akutafute. Anaweza kutafuta hapa TikTok, anaweza kutafuta Instagram, anywhere penye anaweza kupata, then utaona ameanza kukuinbox nini nini nini. Kumbe ashajua ile kitu anataka, unaona? Ashajua ile kitu anataka. So huyu Engonga hakuwa ana waste time. Engonga alikuwa akiona mtu demo amekuja hiyo design, anajua huyu amepata recommendations. Na anaendelea hapo na hapo, anaingiza huyo dem box kwa zuyo dem already anajua ile kitu anataka. Akisha muingiza box haraka haraka, anaenda anamgonga. Na nimeona Engonga, nimesoma history ya Engonga. Engonga alitoka, ali originate from Kisii. So ali migrate, alifanya kumigrate to Equatorial Guinea. Naona, Engonga, hatu ukiona hiyo jina Engonga, compare Embarambamba, Enkororo. So unaona hizo ni majina za wakisi. So Engonga ni mkisi. Na kuna ukiuliza mkisi yote, mkisi atakwambia kuna dawa wakisi wanatumianga. Dawa wakisi wanatumianga hata wasi wa boda boda. Unapata mjama wa boda boda anabeba mdem na anaenda kumgonga. Anapita penye we umekaa na boda boda. We unafikiria maybe bibi yako anapelekwa mahali ama bibi yako amelipa msi wa boda boda ampeleke mahali. Kumbe huyo jamaa anaenda kugonga. So hao jamaa wanakuaga na madawa fulani, anapaka kwa hiyo pikipiki. Demu yake akipanda kwa hiyo pikipiki, ataingia box haraka, ataenda kugonga. Na kama unaona na kudanganya, observe wasi wa boda boda. Wanagonga au wanagonga hata kushinda. Wanagonga hata kushinda wasi wengine wote. Wanagonga hata kushinda ma DJ. Angalia vizuri. So Engonga origin yake ni alikuwa mkisi. Lakini wacha nitaangalia details more alafu nitakwambia. Nafanya hii video kwa sababu mwanamke mmoja mwenye huyo jamaa aligonga, huyo mwenye ako kwa screen amejiua. Kuna news zina spread on Twitter kwamba venye aliona video yake na trend akajiua. Unaona?